hata wao kuwina. Ukinichokoze tu, ukinichokoze tu, amwita mtoto wangu atakuwa pale. Voilà. Corne. Wala Simba yule baringa. Oh pito. Kuka. Kenda upanda kuringa. Korna na kupatara kupanda. Ta rudia. Rudia bebe msalama kwa ingine ya pamoja. Rudi wala nenda kurudia. Korne go triko satri. Ale postura tutuka. Ale anenda kuingia. Korna mbatala, amkatari ya kuingia. Postulu, iku nina kurudia, pole pole atarudia kumusalama. Rudia, ala rudia. Kulingambo turona ni spektakle mzuri sana. Ya Simba ndo kikontre, bienveni mwarabu. Bana shindana. Bienvenue Mwarabu contre Simba. Mais bienvenue à son Simba Michel Mabura. Donc, il trouve ta famille, ta mouangusha. Oula ta chaise, ta monte classé. Voilà, arbitre Mamayo, à sa main catch. Corne. Il y a une pire à prière à qui. Il a dit que ça qui est à poli poli. Poste le coup très concentré. Leo posto la chifama mouvement yake. Leo leko très concentré. Ale yola nenda sa amrik peri corner. Asa pike corner sima. Eva borone ya bengine. Asima hako. Kit alvarite. Baya pula ime anameza. Por anameza. Ebaga bamba sasio. Por posto lo chini. Corna rumba mwimbo. Asa wale pekia mwimbo. Icheze longu. Yole wana nyonga. Ikifuno ye. Kumbusa ya madu. Corna wana nyonga tu msistema. Apre ikumba. Timura kontra jibike. Uji prepare. Apre pali mwe. Allez, corre à me récupérer le poste de nous. Allez, ça comme on travaille. On va travailler. Et attention, et là. Et on va travailler. Poste de nous, quoi, corre. À la canyanga, à la poste de la ria. Posto la nacheka mbele. Ananda kutuntuka sabasho ipijaka burangu. Korna anamrekpele posto lo. Anamrekpele kona kia kusha. Anamtupa posto lo chini. Anamuvinya. Anamuvinya tena. Anamvinya. Anamvinya. Posto la nacheka mungamba. Ale posto la nacheka mbele korna. Premier kutemashe. Deuxième coup. Troisième coup.
Alam break diri. Atasio, alam punya pulap. Power! Gantu, mungkin lari. Ya, piri jena. Alam malam usia. Atasio, atas pikir ini. Atasio. Arek piri kau lagi terang abu usia. Alik, kumpai. Alam kanyangga. Alam break diri jena. Bala, kau rasa, wey. Alam asyar sih. Eh, kau rasa langsung lumban ini. Estiana nga kumutuma kong salaba o bien. Ate ma pastoro! Wende! Pastoro na tumtuka. Power na ito ko sa kanya na. Masistem inansa di siya. Sali! Wende! Wende kule! Wende kule! Pastoro na nga eh! Eske lula ta shu eh! Ala katala Gitwa Ale Korra ala katala kwenda chini Ala mwariti Ala mkiteza kutipe Ala umba mwimbu Korra samulipike na mwimbu wangu Wala Korra nanza kunyonga giuno Nyakura cheza Ale Atue posto na tacheza posto na nalaka kivuno E ale Shete Korra ala mwariti Ala mkiteza Desaktive tira. Atensio. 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 Chuka. Sikia kivundo. Wala nachezaka mzuri sana. Bora. Kale bora. Eski ula tenda. Ula nakatala. Saddam na nakatala. Ea. Piki ligu. Robo. Robo! Robo! Amat Robo! Postolo! Voilà, voilà, nous avons désactivé. Attention. Borne! Bornecini! 1, 2, 3, 4, 5, 6, comptage à l'arbitre Pomayo. Et qu'on a compté. Corno Goccini! Se finì! Vittoria Apostolo! Cumbele a corno! Apostolo con tre costa tre! Nani a tappanda paringo! Esche satellite a tappanda! Giochiera rapita ambiglio! Giochiera sema a scipende! Nani a tappanda curingo! Farati ya sema bienvenue wende kapande kuringe. Ya. Bienvenue sele mamba nyangari wanaanza kumbana ni bobe nyewe. Beshare bobe nyewe. Satelita la panda. Voilà. Attention. Ale ule ni robo bo ila. Satelita chini. Nani atapanda paringe? Nani atawa kumutosha korna? Eske ni Dani, ni Pupa, ni Ultimatoma, ni Akimambui, ni Antilope Kamamba, ubieni bienveni, atuyula atawa kumutosha. Eske Samara Olo ataweza kumudesaktive? Posto la shagu yala. Olo anenda kupanda kuringe, sema achane mutoshe tu. Juu mishoni wa kwa kuweza kumuangusha Lula. Hali, sawara nji konsantri. Bore, ala musola mzuri sana. Ala utupa chini. Kasa burogo wishi hapa. Tutakupa maya baridi, utakunya. Wala, bana mdeza TV. Timura kontre jibike. Dune michunga kuringe. Musalawe ni. Lula. Anakanya kumbayake mzuri sana kumbele ya corner. Voilà. Victoire confirmée par l'international Bamayo. Ola sema. Basta twende. Postolo. Postolo kwa kuikote. Ah la la, non. Asa ningari na ili mabur. Kwa leta.